Wakenya wengi asasa wafuasi wa Raila Odinga tumeweza kuona wakiweza kujiuliza ni nani atakayepeperusha bendera ya ODM, na hii ni baada ya Raila Odinga kuweza kustaafu. Na tukiangalia mtazamaji, tumeweza kuona Wakenya wengi wakiwa na maoni mbalimbali. Tukiangalia wengine wameweza kumtaja aliyekuwa governor wa Mombasa, Governor Joho, wakiweza kusema ni yeye anafaa, kwamba yeye bado ni deputy wa Raila Odinga na ni yeye anafaa kuachiwa chama. Na tukiangalia tumeweza kuona huku wengine wakiweza kusema ambaye ni Oparanya, ambaye tunafahamu pia alikuwa ni governor wa Kakamega, wakiweza kusema anafaa kuwa ODM chairman. Lakini tukiangalia mtazamaji, tumeweza kuona wengine pia wakiweza kumtaja Babu Owino, ambaye pia tunafahamu ni kijana lakini bado amekuwa babe wa kisiasa. Na tukiweza kuangalia matukio ambayo yamekuwa yakifanyika, naweza kuambia Babu Owino ako na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwa mrithi wa Raila Odinga. Na tukiangalia story ambayo ilikuwa imewekwa pale, tumeweza kuona ikisema ya kwamba Embakasi East Member of Parliament Honorable Babu Owino, who is staunch ally of Azimio la Umoja One Kenya Alliance Coalition Party and Orange Democratic Movement Party leader Raila Odinga is currently holding rallies at Ahero sub-county in Kisumu County in East Cham offensive to succeed the ODM Raila Odinga. Na tukiangalia mikutano ambayo bwana Babu Owino amekuwa akiorganize kwa sababu ya ODM, ni dhahiri shahiri kwamba ameweza kutumwa na ODM party leader ambaye ni Raila Odinga ili kuweza kuleta wana ODM pamoja. Na hii inamaanisha kwamba tunaweza kuona Babu Owino akiwa amefanywa kuwa mrithi wa Raila Odinga. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji, na kuacha na maoni yako uweze kutuelezea vile unavyoona kuhusiana na hii historia, mrithi wa ODM